wewe wanasema omba omba mba and ringtone kio pale na Christina Shushu nyimbo imefanya vizuri sana. Wanasema Abanton ya kwanza kabisa hiyo na vionjo vya Abanton yeye alisema mahali fulani chairman hapa ringtone. How are you? Fresh. Oh, good. Niko bless. How is everything, my friend? Kila kitu sasa hivi kiko sawa. No, we don't understand Swahili as we want to speak English. I can't speak the English. You can't speak that? Yeah, but yes. I can balance the language. Yes, you know how, you know, people were watching from America, they wanted to learn a few things about you. No, they can view me. Yeah. And they can listen at you. Kabisa ni ringtone na poko hapa na mambo mengi sana, mambo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye ulingo wa sanaa ya injili. Ni msanii tu sio hapa locally, lakini mpaka amevuka border. Amesema kwamba mpaka kule walipotuma maaskari wetu kutoa ulinzi, washafikisha injili kwamba ringtone is the best gospel artist. Sio? Yaani gospel kama kuna wa Kenya na export gospel music, kama Kenya na among wale fine product for export kutoka Kenya. Pande ya gospel mimi naongoza katika ile grade 1. Tayari sana. So kama tuanze interview ilivyo ada, mimi nafanya kitu inaitwa drip check. Tunaangalia ni bei gani umepiga. Mashabiki wanafahamu. So kuanzia chini, mguu wa bei hela ngapi hivyo mzee? Coach kama hivyo ada kankileta pale. Yaani hivi unaanza kuleta uchochezi. Yo, hivi naam. Napiga jacket, tuanze kwa viatu. Kiatu. No. Kiatu si expensive. Dola 200. Dola 200. $200. $200. Eh. So ifanye 20 times 130. Yeah. Sawa kabisa. Tukuje kwenye socks pale naziona. Socks. Socks si expensive. Hizi ni zile socks zinatoka dola 50. Dola 50. Tuende kabisa. Umeongeza pamoja na hiyo nyingine. 26. Ilikuwa 26. Tunakimbia safi kabisa kwenye trouser hapa. Trouser ni original. Hii off market. Yani zile first grade. Hii nadhani inakuwa pesa ya Kenya kama 1,050. 1,050 ya Kenya. Safi kabisa kwenye hoodie ambayo unaiona. Hii hakuna nyingine Kenya, ni hii moja tu peke yake. Naam. Hii nimetoa ngambo. Na hata I think kwa, okay, hata unaona sasa hii nilikuwa kitambo nikiwa vizuri. Nilikuwa naituma ngambo inafanywa laundry. Sasa hivi sasa nadhani naosha mwenyewe. Hata siwezi ruhusu wafanye kazi wangu waoshe. Mimi ndio najua value mwenyewe. So naiosha mwenyewe na panga siku naosha. Naam. Hii nadhani inatoka pia kama 1,070. 1,070. Safi iliyovalia juu. Jacket. Naam. Si pesa mingi. In 120,000. 120,000. Hapa rekodi inavunjwa leo. Safi kabisa. Watch. Watch si pesa mingi. Naam. Milioni 3. Milioni 3. So mchezo hapa tayari. Sawa kabisa. Miwani. Miwani hata hii ndio bei rahisi. Naam. 1,044. 1,040. Rekodi imevunjwa. Ngapi tumefikia ngapi hapo coach? So alafu basi kile ambacho mimi napenda kuvaa expensive. Naam. Ambacho nimevaa ki cha 1.2 million underwear. Ya 1.2 million. Mnataka nionyeshe? Maana mnabisha. Hajafika wote. Mnabisha. Mnabisha underwear yangu si hayo. Hatutaki kumisha. Ambishi. Basi. Ningeonyesha leo. National TV live. Ningeonyesha. Hatari sana. Kumwangalia ringtone hapa alipo leo mtazamaji amevaa 4.5 million kabisa. Kenya shillings. Ongera sana mzee, umevunja rekodi ya drip check ya Wai Mashariki. Kabisa. Yaani vizuri, ni fry. Hatari sana. Yaani hili ndio chip yangu. Yaani leo nimenyenyekea. Ongera sana mzee. Nimejaribu sana ninyenyekee kwa sababu unajua yule msichana unatembea naye hapa kwa show. Naam. Sitaki nimtishe sana. Anatoka kijijini. Hatari sana. Ringtone. December mwaka 2009 unakumbuka nini? December 2009. Naam. Na 2009 December. Naam. Pamela ndio ilitoka kipindi hicho. Pamela ndio ilitoka. Nafahamu pia December 2009 ndio siku ambayo ulifungua Twitter account ya kwako. Na kwenye Twitter account ya kwako umeandika kwamba wewe ni songwriter, composer, actor na motivational speaker. Hivi kwenye uigizaji unaofanya wapi?
uigizaji si ndio nimefanya unachanganya labda kwenye filamu labda umetokea nime act movie yangu personal ambayo nimeuza sana I think among zile movie ambazo zimeuza hard copies Kenya Naam. Ni movie yangu nime act mimi inaitwa Big Dreams niko sure wale wanaoangalia hata maybe hao wako kwa makamera hapa wengi wamenunua wakiwa mashule nimeuzia sana high school zote Kenya nzuri sana so ringtone kuna vitu nilitaka tuviweke sawa hii ni kwa sababu kwa faida ya mashabiki. Nikiangalia ndio utoe nyimbo yako ya Loya, ulikuwa umekaa takriban miezi 9 kabla ya kuachia nyimbo. Nini kilikufanya kukona huko kimembrefu kivi? Nilikuwa napitia changamoto za kimaisha. Aha. Unajua kadri vile ambavyo unajua mimi sasa kama msanii wa gospel, siwezi siwezi kuwa msanii wa gospel ambaye siwezi kuwa naongea. Na so katika hali ya kuongea na kufiti generation hii generation lazima upige kelele. Ukinyamaza wanasahau. So unatengeneza maadui. So kuna maadui ambao hawapendi hata vile tumbebe tumeongea hivyo. Naam. Kuna mtu pale mahali yako nyumbani amesema majina zake anaitwaje? Angalia ako na hela ngapi? Ametoa wapi? So ikaanza hivyo nikaweza kuandikiwa barua na taasisi ya serikali mfulani. Naam. Wakaweza waka lock account zangu. Ikawa sasa hata kula shida. Nikakosa furaha. Kuna vile nimezoea niseme tu nimezoea kiburi yangu fulani nikiwa najua mfukoni niko sawa na mimi kawaida yangu natembea na laki moja. Ile nilikuwa nasikia recommend anasema eti ni sipeanangi lakini ukweli napeana. So natembea na 100,000 nimeshikana yani hiyo ni budget yangu ya daily. So watu wakasikia wivu wakanilokia nini. So ikakuwa shida mingi alafu watu wakaanza kuninyang'anya property fulani katika jiji la Nairobi. Siwezi ongea sana kwa sababu iko ni kesi iko kotini. Watu wakaanza kuninyang'anya property wakanifungia nikose nguvu ili wakinipiga nikose kujitetea. So but nashukuru Mungu ilifika wakati by the way karibu hata ni unajua sometimes shetani anaweza kukuonesha unaweza kuwa umebarikiwa wengine wanaona umebarikiwa lakini kwa ifike wakati unaona hujabarikiwa kwa sababu umekuwa emotional kwa jambo fulani. So nilikuwa emotional sana kwa sababu mimi sipendi kushindwa. Mimi nashindanga vitu zangu sana karibu zote. So nika give up in a way moyo kaenda chini. Nakumbuka nikinunua kamba nikitaka kujitia kitanzi. Mungu amenibariki niko na garden nzuri hapo Runda nikaenda niko na avocado katikati. Nikaweka kiti hapo cheupe. Nimeketi hapo na kamba yangu nafikiria venye nitafanya. Kwa sababu nilikuwa nimejam sana. Na naona yani naona ni kama sina value. Umbwa zangu nilikuwa najia nafungia mchana. Sasa sijui zilitoboaje zikatoka kwa nyumba yao. Zikakuja kunichokoza mimi. So zikaanza kunizinauma trousers zinavuruta zinafanya nini. So zikanisumbua mpaka nikasahau kenye nilikuwa nataka kufanya. Jambo yani niseme 9 kwa 10. Singependa kuongelea hiyo because nikiangalia na feel vibaya kwamba nilikuwa nafikiria kucommit suicide but niko too blessed. Nikikaa chini nikicount zile vitu Mungu amenifanyia sifai kufeel vibaya. Hata Mungu akinyang'anya kila kitu hata ile ambayo nilishafanya nisha enjoy nisha nini maybe mbona pia imetosha. Na ule Mungu aliyenipa hata nikinyang'anya sasa atanipa tena. So sitaki sana kuongelea hiyo pasi kwa sababu na feel ni kwamba nilikuwa nafanya mambo ambayo sikuwa nafikiria kama mtu wa kawaida. Nilikuwa na reason vibaya. Nakupata. Tunashukuru Mwenyezi Mungu upo na tunashukuru pia Mwenyezi Mungu sababu zile umbo maana hatujui kitu kigani kitakuepusha kwenye kitu ambacho kitakutoa kwenye hatari. Na nimefanya mimi na phobia nyingi sana ya umbo lakini naona kupitia story Rington naona nitaanza kutoa phobia umbo labda pia siku moja utanisaidia same sijajua. Mungu ana yani Mungu atatumia kile kiko karibu. Kweli. Sasa hata usipofuga umbwa unajua afadhali ufuge umbwa kwa sababu usipofuga umbwa maybe Mungu anaweza tuma mnyama mwingine. Maybe mnyama yote. Kweli. Sasa afadhali atume umbwa. So Kishirongai atatuma simba. Unaona sasa? Akutisha alikuwa anataka anataka kujitia kitanzi. Simba anaruka pale juu. Unatoroka mbio unasahau. Hatari sana. Rington nilikuwa naona mahojiano yako moja ya hivi karibuni kwenye interview na ukazungumza kwamba mwaka ujao wewe ndio utakuwa msanii wa kwanza kwenye historia ambaye atakuja kufanya harusi kwenye stadium ambayo unasema inamiliki jina lako Talanta Stadium. Yeah, mimi ndio nili bado ipo hivyo harusi inakuja mwaka ujao na bi harusi ameshapatikana mabado. Harusi tunayo. Aha. Mwakani.
Na nataka tu Ababu na Mwamba waziri kama anaona ana watch na kama kuna mtu ana watch mm-hmm. anamjua naam. Amwambie kwamba mm-hmm. asiendelee kunikosea mm-hmm. amalize hiyo study maraka mm-hmm. kwa sababu mimi niko single kwa sababu yani niko sinakosa bibi naam. Sina bibi nyumbani naam. Kwa sababu nasubiria ile stadium aha. aimalize mm-hmm. ili niandikie historia ya Kenya kuwa msanii wa kwanza aliyefanya harusi katika Talanta Stadium because uh-huh. nadhani wamesema itakuwa ndio the biggest uh-huh. so nataka ikue hiyo historia so nataka waharakishe sijapata girlfriend uh-huh. Najua wasichana na wajua uh-huh. wengi lakini niko bado kwa soko uh-huh. So hata your co-host uh-huh. anaruhusiwa ku apply mm-hmm. Unasema hata Kalundu anaruhusiwa ku apply bora tu akuwe tayari kuzaa watoto saba aha uh-huh. Na zaidi mm-hmm. na yeye ni mkamba najua hizi ogopa uh-huh. Na akuwe tayari kuomba masaa saba mm-hmm. Wakamba wanapenda Mungu mapasta wengi Wakamba kwenye hii Wakamba ni watu wanaogopa Mungu uh-huh. Alafu bora mm. ule msichana anatafuta mm. wasikue wachawi kwao mm-hmm. Sasa hapo ndio Kalundu tuambie kwa sababu unajua ngome ni ukambani alafu naam cha muhimu akuwa anapenda Mungu aendangi church Sunday peke yake naam au anaenda church kila masiku zile hata weekday hata nini na akuwe mtu ambaye ni giver mimi ni mimi na sitaki kujisifu lakini kama kuna kitu ambacho na yani na feel proud naam na I think it on ukiuliza watu wanaweza sema ringtone ni mbaya nje lakini nadhani nikiwa nayo naam napeananga sana na hiyo na zoni nika testify so na muda tumekuwa na moment sana na ringtone na I saw vile uko unafanya una deal na watu so ningetaka so, kuna kitu hivi ringtone kabla tuendelee na kabla tukiseme naambiwa tunapata tupate pumziko fupi lakini kabla tuende kwenye ile pumziko hichi kitu kuu chuwezi kukakamini mimi nilikuwa naangalia video ya ringtone nikapata mshtuko mkubwa kwa ngoma yake mpe ya lawyer yeah. Nataka wakati tunaenda pumziko fupi uingie pale YouTube right now uangalie hiyo ngoma ya lawyer ya ringtone uniambia utakuwa kama utakuwa umeona hicho kitu ambacho mimi kimenishtua ringtone na najua hata wewe ukutarajia wewe tutajua hicho kitu aha. So mtazamaji baada ya taarifa hizi tunarudi ili kukufahamisha mengi zaidi sicheze mbali mtazo mbali Yesu ndiye lawyer umesikia Yesu ndiye lawyer andi wako wote wamepanga mm. Yale wamepanga yeye atapangua. Uh-huh. Usipochunga wewe utafungwa. Hiyo kesi yako wewe utashindwa. Kuja, tulia. Wacha nikupeleke kwa lawyer. Lawyer ambaye ni noma, hajawahi shindwa na kesi. Kabisa, eh? Kitu hatari, kitu ajabu. Hakuna maututuni hapo. Sasa mimi niko nimesema kwamba kuna jambo kuhusiana na hili ngoma na taarifa uje hapo katikati kidogo au upande huo hapo kidogo. Okay, hapa? Okay. Safi kabisa. Hii video mimi nimesema nina vitu nimevinotice okay. Na ningetaka kujua kwa nini uliamua kuchukua mwelekeo huo. Alright. Kama umeangalia video kiumakini mm-hmm. askari ni wa Tanzania. Mm-hmm. Alafu kuna sisi hapa ni Tanzania imeandikwa pale kwenye Tanzania mpya mm-hmm. kwenye video lakini pia tunaona picha ya rais mheshimiwa wa Tanzania Samia Suluhu. Mbona ukaamua kuwa na represent Tanzania ili hali wewe ni Mkenya kwenye video? Sasa unajua sasa mimi ni DNA kwa Ukenya. Mm-hmm. Yaani upende usipende hata yeah. nikavaa nguo za Marekani. Mm-hmm. Wale nakwambia wewe bwana vua nguo wewe ni Mkenya. Mm-hmm. Yaani ukinikata mimi ni Mkenya. Aha. So but mimi niseme tu tuliandika script hivyo. Mm-hmm. Tukaamua tuende kushoot. Tukaenda kushoot Arusha. Mm-hmm. Naona hapa ni Arusha Police Station. Mm-hmm. Eh, na usianze kusema eti budget hiyo ni kali sana. Na kupata. Alafu pia nikiangalia kwenye mavazi, ule mwa kufanya outfit mbili tu kwenye video nzima. Unajua sasa, siku hizi, naam, una invest pesa nyingi, unafanya video ya milioni. Naam. Kuna kijana anatoka Kayole, uh-huh. ako na t-shirt, kwenye analala na anaamka nayo, anashoot hiyo na simu, na anapata views mingi kukushinda. Yeah. Sasa tunajaribu kusema, sasa kwa nini quality wacha ibaki, naam. Quality inabaki, yeah, lakini tusiweke mingi. Naam. Because siku hizi sasa unaona tuseme tu yani tunajaribu ku balance equation naam. Pia tunathink kibiashara otherwise utakuwa unafanya video moja unakaa muda mrefu because pia hela kupata squeeze unajua kwenye uchumi umeenda so tuna balance equation yeah. So baada ya lawyer tutarajia ukimya mrefu ama vitu vinakuja back to back
unajua mimi ni msanii ambaye na believe Mungu ananipatia ujumbe mm-hmm. message for the season. Mm-hmm. Mimi siimbi tu kwa sababu ya kuimba. Mimi sifanye entertainment. Nam. Na siimbi nipate pesa. Mm-hmm. Naimba mm-hmm. ku pass message. Mm-hmm. Kwa sasa mm-hmm. nataka ku make sure. Yaani mm-hmm. naenda kila mahali. Mm-hmm. Nataka ku make sure kila mtu Kenya anajua mm-hmm. lawyer ni Yesu. Mm-hmm. Sasa siku nitamaliza hii kampeni yangu Kenya mzima lazima wajue. Mm-hmm. Na lazima wajue. Mimi sitafanya hivi eti nifanye kidogo. Mm-mm. Mm-hmm. Kampeni kabisa miezi kadhaa. Yeah. Watu wajue Yesu ndio lawyer. Wakishajua mm-hmm. nina feel message imefika nyumbani mm-hmm. ndio natoa the next message ah, because okay. na believe mimi nahubiri kupitia muziki. Aha. So hii ni kama sermon ya church kabisa Jumapili. Nam. Yesu ndio lawyer. Inatoka wapi? Nam. First John mm-hmm. chapter 2 mm-hmm. verse 1. Mm-hmm. Biblia inasema nini? Mm-hmm. My little children, mm-hmm. I write to you mm-hmm. so that you may not sin. Mm-hmm. But if you sin, mm-hmm. know that you have an advocate mm-hmm. in Jesus Christ the righteous. Hiyo story ingine achana nayo. No. Tubaki kwa hiyo advocate. Mm-hmm. Advocate Jesus Christ the righteous. Mm-hmm. Sasa wewe, wala yani hii message naenda across nikisema mwenye mm-hmm. ukifinyiliwa, ukionewa, unataka kufunguliwa mlango, unataka kutetea, maybe hauna godfather mahali, yeah. Kuna mmoja ambaye anaweza kukutetea ambaye ni wakili. Mm-hmm. Ni lawyer mzuri, ukimpigia simu saa 6 usiku, anachukua, haezi kukuuza, haezi uza kesi yako, Jesus. Mm-hmm. So hii ndio message na pass kila mahali. Ni make sure kwamba hii message watu wame take serious. Aha. Mm. Na kupata kabisa. Safi kabisa, ringtone hiyo nyimbo inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Kabla usepesepe kuondoka, mimi na maswali yangu nazita kali za wana. All right. Sijui kama uko tayari. Yes. Clinton, ni nini kipo katikati ya kati ya ardhi na mbingu? Hapa chini na juu. Nini kipo kati ya ardhi na mbingu? Sini binadamu. Binadamu. Uposhua ni kupenda fasi. Nini kipo kati ya ardhi na mbingu? Sini dunia. Dunia. Yeah. Mm-hmm. Si ardhi ni chini, mm-hmm. mbingu ni juu. Mm-hmm. Sasa hapa hii sini, hivi viko vitu vingi bana. Umenoa. Uyu bro yuko, mi niko. Umenoa. kitu ambacho kipo kati ya ardhi na mbingu ni na. Na ndio ni. Na. Nimesema ardhi na mbingu ni gani ipo kati? Ni nando ipo kati ya ardhi na mbingu. Ah bro, zote hizi steps za Kayole unatoa. Hizi tabia za Kayole. Swali la pili linakuja kwa haraka haraka sana. Mm. Kipara kimoja kinanyolewa kwa dakika 5. Vipara 5 vinanyolewa kwa dakika ngapi? Vipara. Mhm. Bro, najua. Mimi sijui mambo ya kunyoa. Mm-hmm. Lakini naona ni kama vipara vinyolewi. Vipara vinyolewi, umepata kabisa. Safi kabisa. Tutakuwa tunamaliza na ya tatu na ya mwisho. Ipo nyumbani mwetu, napatikana nyumbani mwetu. Haili chakula, tunaisikia sauti lakini tuzikazungumza naye ni nini? Iko. Naam, inapatikana majumbani mwetu. Mm-hmm. Haili chakula, tunaisikia sauti yake lakini hatuwezi tukazungumza naye. Ah, mimi naona ni Biblia. Ni Biblia. Ha. Ha. Aha. Wewe unafikiria ni nini? No, wewe ni mtu wewe unasema. Wewe unasema. Mimi naona unaisikia Biblia. Naona Biblia? Mm-hmm. Sauti yake tunaisikia. Mm-hmm. Because hiyo neno la Mungu liko hapa na tunaisikia hiyo. Hiyo ni sauti. Mm-hmm. Tunaisikia? Mm-hmm. Tunaisikia. Mm-hmm. Alafu ulikuwa umesema kitu ya pili inafanya nini? Haili chakula. Haili chakula. Biblia ikuli chakula. Hatuwezi kuzungumza nayo. Hatuwezi Biblia haiwezi kuzungumzia lakini inakuzungumzia. Umeelewa? Sasa hiyo ni Biblia. Hiyo ni Biblia. Na nimepata. Chama anda kukawa. Chama jibu ni radio. Hapana. Naam, jibu ni radio. Sikiliza bana. Mm. Very. Inadepend wewe ni nani. Mm. Kama wewe ni wa radio. Mm. Je, yule wa TV? Mm. Umeelewa? Na je mtu ambaye hana mambo ya TV na nini ambaye ni mtu wa Biblia kama mimi? Sina sana Biblia ndio hiyo bro. Tumefunga hilo sio? Kwenye yes. mitandao ya kijamii wanakupata wapi? Wananipata katika TikTok, naam. Ringtone Alex Apoko. Mm-hmm. Kwa TikTok Ringtone Apoko, mm-hmm. kwa Facebook Ringtone Alex Apoko, mm-hmm. kwa Twitter mm-hmm. Ringtone Apoko, mm-hmm. Instagram Ringtone Apoko. Ah. Alafu wanifanyie challenge. Naam. Wanifanyie challenge. Alafu wale watu ambao ningependa kuambia wale watu ambao wanapenda Mungu. Yeah. Si kila mtu unajua unless Mungu amekufanyia kitu ndio unaweza kuwa na nafasi kwa roho yako kumpenda. Yeah. Wale ambao wanapenda Mungu Naam. Na wana believe venye music ya Kenya inaenda urban tu inafanya vizuri, yeah. imefukuza wabongo, Naam. Inafukuza afrobeat. Naam. Well, kama Mkenya mwenye hajaokoka ama Mkenya mwananchi nasema ni very good. Yeah. Ndio hiyo pesa ya views na nini nini baki loko. Naam. Umeelewa vijana watainuka. Naam. Ne, katika hiyo hali Naam. Ningependa pia to support gospel music. Naam. To support gospel music kwa sababu Naam. Sisi pia wote tuko na family members Naam. Na community ingetaka pia
isikuwe sherehe peke yake, pia ikuwe na umungu. Ziende hand in hand. Yeah. Wakati Kapuka ilikuwa ina hit, kulikuwa na gospel industry ilikuwa vizuri. So, to support local yote combined. Kabisa. So, wa support ngoma yangu, wa support ngoma ya Guardian, wa support ngoma ya nani, ya nani. But gospel tusiache nje. Tusipige sherehe peke yake tusahau Mungu. Yeah. Shukran sana. Imekuwa shani na fahari kubwa sana kujumuika nawe na kutokea Jumatatu hii kama ilivyoada. Lawyer tutakuwa tunaivurugisha hewani na iweze kupata maarufu zaidi, injini isonge mbele. Coach, yes. Tugusie tena mara nyingine, yes. Nyimbo mpya, brand new lawyer.